baba vipi? Naitwa Medisamu, mzee wa mikogo, mzee wa michosho, mzee wa kubing bing, mzee wa kukatika. Aya ba mtu batu lokota penyewe, ba mtu batu lokota penyewe. Kondo hivyo yani unavyoonekana ni yani ile mimi nimetoka kukupenda na macho mazuri kama mdoli, una pua kama Sterling John Cena, una mdomo mzuri kama jamaa mmoja anaitwa Chajaba kitambo hicho, una rangi nzuri, rangi ya beach coco. Beach coco ukiogelea utaona kuna rangi kama yako pale katikati. Hey! You're talking too much. Is this your talent? Maybe it's your talent to sing, to talk too much in the streets. Like this? Ila mimi nilisema ile rangi ile inaonekana tofauti. Mimi nilisema kabisa ile rangi inaonekana tofauti. Mimi nitakuwa nimeingia mkenge. Sema sikia, dadangu mimi usinitie unajua. Yaani mimi ni kwa kweli niko serious unaona. Labda nimekosea kukusifia, ngoja nikusifie tena. Hivyo yani ukweli wangu mimi ndio huo. Yaani riziki yangu ilibidi iwe kwa kweli. Mimi nafu tunaendana unajua. Macho yako meusi, meupe. Yaani si unajua yani tumemetisha, nimevaa nguo nyeusi, nimevaa nguo nyeupe. Mpaka maneno nataka kuniishia. Nakupenda. What? Nakupenda. What do you mean? Sasa mbona unanitukana? Mbona unanitukana sasa mshikaji wangu? What does it mean? Sasa maini yametokea wapi dadangu? Maini yametokea wapi dadangu? Maini yametokea wapi dadangu? Mimi naambia una maini. Maini yametokea wapi dadangu? Maini yametokea wapi dadangu? Unanitukana nimekwambia nakupenda, unaniambia na sura kama maini. Na sura kama maini. Na sura kama maini. Mimi nimepanic mwanangu, nimepanic mwanangu. Sema nimepanic mwanangu, hata mimi vipi sura kama maini mwanangu? Mimi nimepanic.